Yo, mambo vipi? Karibu katika The Swahili Podcast. Sasa bana, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, mida ni kama saa sita usiku hivi. Sasa msanii Otile Brown ameweza kumtambulisha meneja mpya ambaye atakuwa anasimamia kazi zake. Sasa kupitia mitandao ya kijamii, jamaa ameweza kutupia picha pamoja na jumbe akiweza kumtambulisha mrembo Mumbi Maina kama meneja wake ambaye atakuwa anasimamia kazi zake. Sasa hili linajiri baada ya miezi kadhaa ya kuweza kutengana na aliyekuwa meneja wake wa hapo awali, anakwenda kwa jina Noriega Don South. Sasa bana, wawili hawa waliweza kufanya kazi kwa takriban miaka kama misita ama miaka sita hivi, alafu wakaweza kutengana, hiyo ikiwa ni Juni mwaka 2023. Sasa mwaka 2024 Otile amesema isiwe kinyonge, acha aanze mwaka akiwa ni meneja mpya, ambapo sasa ameweza kumtambulisha ikiwa ni Januari tarehe 5 mwaka 2024. Otile ana meneja mpya ambaye anakwenda kwa jina Mumbi Maina. Sasa watu watakuwa wanajiuliza majukumu ya meneja kwa msanii yatakuwa ni yapi. Moja ambalo Mumbi atakuwa anashughulikia ni kwamba atahakikisha kwamba contract zote ambazo Otile anaingia pamoja na maproducer ambao wanamfanyia mziki anaweza kuzibagain ama kunegotiate na kuweza kuhakikisha kwamba they are fair and affordable kwa msanii wake. Pili, atakuwa anahakikisha kwamba gigs zote ambazo zinakuja upande wao anaweza kunegotiate pia, ili msanii wake pia kaweze kufaidika na pia kuweza kutia wino katika contracts ambazo zinakuja. Tatu, pia atakuwa anaanza kushughulika kwamba kuona kwamba brand ya msanii wake inaweza kusogea kutoka pale ambapo ipo sasa to the next level, kama ni kwenda international, kufanya nini na kuielevate to the next level. Nne, atakuwa anahakikisha kwamba anaongoza idara ya marketing, ambapo msanii lazima akaweze kufanyiwa ile branding, ambapo pale kunaweza kupatikana na merchandise, kunaweza kupatikana na digital resources ambazo msanii anaweza kutumia katika branding. Tano kama sijakosea, atakuwa anahakikisha kwamba shows pamoja na tours za msanii anazipangilia yeye kama meneja, lakini unajua tena kwa ushirikiano mkubwa na msanii mwenyewe. Nne, ni kwamba meneja atakuwa na fanya kazi na booking agents, record labels pamoja na producers. Booking agents ni kwa maana kwamba msanii akitaka kufanyiwa shows, kuna wale ambao wanabook wasanii. Sasa watamtafuta meneja ambaye atawazungumzia kwa niaba ya msanii. Pili, kunaweza kuwa na record label ambaye inataka kumsign msanii. Meneja atahusika na yeye ndiye atahakikisha kwamba anatia wino na deal ambayo inakuja mezani ni deal ambayo ipo sawa. Tatu, producers wanaweza wakamtafuta, wanataka kufanya kazi na msanii. Meneja pia atahakikisha kwamba hili linafanikisha, na pia mkataba ambao wanaweza kuingia na agents, labels pamoja na producers ina make sense. Sita, atahakikisha kwamba anamsaidia msanii wake kuweza kufikia malengo yake, zile wanaita long term goals pamoja na improvement. Kama anataka kuingia katika market fulani, meneja atamsaidia. Kama anataka kuachieve kitu fulani, tuseme album mwishoni mwa mwaka, meneja pia atakuwa anahusika. Tano au saba kama sijakosea, atahakikisha kwamba anaweza kupromote msanii pamoja na mziki wake, kwamba ngoma ikitoka anahakikisha kwamba kuna press release, kuna media pamoja na interviews ambazo msanii wake anaweza kuzifanya, na yote hayo ni kuweza kupromote kazi za msanii. Tano ni kuweza kumanage zile zinaitwa non-musical appearance, kama zile interviews pamoja na film roles, akiweza kutafutwa msanii wake. Alafu tisa, atakuwa na oversee finance pamoja na budget ya msanii. Sasa hayo tu ndio kwa ujumla ama kwa haraka haraka majukumu makubwa ya meneja ambaye ameweza kutajwa, ama meneja yote ambaye anafanya kazi na msanii. Sasa kama wewe ni meneja, haya ni baadhi tu ya tunaita majukumu ambayo unatarajiwa kumfanyia msanii wako. Sasa unajua siku nyingi wanajiuliza iwaje Otile labda ameweza kumchagua huyu kuwa meneja wake. Moja, inaweza kuwa ni lazima kama unataka kuwa meneja wa msanii. Kitu cha kwanza tuangalie ile inaitwa communication skills.
je upo vizuri kuweza kuzungumza na watu, manake utakuwa na mrepresent msanii, utakuwa na mwakilisha msanii wako kwa sana. Pili, inaitwa critical thinking. Unaweza kufikiria kwa haraka tunaweza tukafanya nini kuweza kupromote ngoma hii, kuweza kupata show hii na kuweza kuingisha mkwanja huu mrefu. Tatu ni ile tunaita time management. Kama mnaenda interviews, mwambie mfike saa moja, mtafika saa moja kweli, msanii wako atawai on time, akisha kwamba na manage time. Tatu ni nne ni ile tunaita organization. Msanii ana interview kama saba. Lazima ukuweze kuwa kama manager, uweze kupangilia, ujue ni wapi msanii atakuwa, kama ana shows pia kama kumi, ni wapi anahitajika na lini, atapumzika lini, ataperform lini na zote. Tano ni zile tunaita negotiating skills. Lazima pia ukuwe na skills ambazo